Mazingizong mambo ya eleweki, unipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Uyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vilio kakonda levi wachenchi huo ni umbambamba. Yani kinoma noma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana. Riski kupata mpaka kujaza kiravana, umbambamba mwingi uzungu situsha uama. Blo. Vipi mbona uko kwenye hali hiyo? Kwema? Sawa, mimi sitaki kujua kama ni kwema au sio kwema, lakini lengo kubwa lililonileta hapa ni Mafo alisema kwamba anakuja hapa kudai talaka zake. Vipi ulimpa talaka zake? Umempa? Wadogo. Dogo. Bro, taratibu. Mimi swali langu ni moja tu. Mwafo umempa talaka zake? Asa, mimi hapo kitu ambacho na flani na nakishukuru ni wewe kumpa talaka Mwafo. Lakini kuna ushauri kidogo nataka nikupe. Kama unajijua una ugonjwa wa moyo, mimi sikushauri kupenda. Tena kupenda sehemu ambayo haupendwi, utakuja kufa mwanangu. Sawa. Una michezo mingine haihitaji asila wala haihitaji papala. Mapenzi yalimshinda Sharukani India, utayaweza wewe mwenzangu mwenye ndevu kama stili wae. Mimi naondoka ndugu yangu. Ninachofurahia umempa tutalaka mwanne. Wewe nikete majirani zako waje kukusaidia. Pole bwana. Pole bwana Blaka, pole eh. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Wasi nilikuacha kule huku umetokea wapi? Chandimu, nilikuacha kule huku umetokea wapi? Hivi Mafo, unavyozani kwamba mimi naweza nikakuacha wewe peke yako? Ukaenda sehemu bila mimi kukufuata wala kujua usalama wako? Sijakuelewa. Namaanisha kwamba siwezi kukuacha wewe uende kwa kamgisha peke yako. Si unanielewa? Umetokea wapi? Nimetokea kwa kamgisha kukuangalia. Chandimu, hivyo una akili tasawe? Una akili timamu wewe? Nilikwambiaje kuhusu kwenda kwa kamgisha? Sasa unataka mimi nifanye nini Mwafo? Nimeshakwambia siwezi kukuacha uende kwa kamgisha peke yako. Lazima mimi niwe mstari wa mbele kukulinda wewe Mwafo. Aya, kimetokea nini kwa kamgisha? Niambie kwanza, kakupa talaka zako? Niambie wewe, kimetokea nini kwa kamgisha?
mimi nimemkuta tu yupo ameshikilia moyo wake na yani kama vile mtu ambaye anauma. Umejiona ulivyokuwa una akili sawa sawa? Angekuzuru. Angekuzuru kamugisha. Unajua unajifikiria wewe peke yako tu. Je, kama na wewe angekuzuru? Namjua kamugisha vizuri, hawezi kufanya hivyo. Na mimi pia kwangu hawezi kufanya hivyo. Niambie kwanza akakupa talaka zako? Ebu. Ebu basi. Zote tatu. Haya ndo mambo yenyewe sasa mamangu. Japokuwa kule nimemwacha yuko na hali mbaya kweli kweli. Mimi sipendi kabisa ninavyokuambia kitu alafu unakuwa ufatishi. Tunakuwa tuna masikilizano kati ya mimi na wewe. Akati mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake tunatakiwa tuna masikilizano. Nikwambia kitu, baki hapa, baki hapa. Kwa nini ulinifuata kwa kamgisha wakati nilikwambia ubaki pale? Basi mamangu, unavofoka hivyo, mtoto huko anakuwa anacheza cheza. Mwisho wa siku utajifungua kabla ya siku. Shika mwanangu, si ndio unasababisha mwanangu acheze cheze. Basi mamangu. Achuku chuku chuku. Achuku chuku. Afa. Nchi bana. Basi mamangu. Ila hamna kitu kilicho nifurahisha kama hizi talaka. Zinatamani nipige kelele watu wote wasikie furaha yangu. Nipige kelele kidogo. Uwayo, uwayo, uwayo! Nisame mpenzi wangu, nimempigia kelele mtoto wangu basi. Leo nakubeba mpaka nyumbani. Kweli? Mama! Nini? Au! Nini? Mwafo? Nini? Ameumia. Pole. Pole mama angu. Pole mpenzi wangu, sikubebi tena, sitakuumiza tena sana. Tuondoke bwana, mimi na ujui furaha gani niliyopata kupata hizi barua. Ah basi twende, nakupenda, njoo kubusu. Nichum, nichum. Sitaki bana, chandi mtuondoke bwana. Mapenzi mchezo mchafu, wanaojua ndo wanacheza harafu. Nabi wanapendwa leo kesho mapicha. Ndiyo kitu ambacho nilikuwa nakitaka kwa sababu mimi nimesoma somo la historia ambalo linahusu maswala ya sheria. Huyo angekuja kutugeuka mbeleni. Watu wanamna hii sasa hivi anaona cha nini baadaye atakuja kujiuliza atakipata lini kwa sababu hajatoa talaka. Atakuja kusema anakuja hapa anamfuata mke wake. Sasa basi mke wangu. Huyu kijana anajifanya na dharau. Amemrudisha huyu pasipo yeye kuja, pasipo kutukabidhi wakati sisi tulimkabidhi. Nilitaka kuuliza hicho kitu mume wangu. Yaani nilikuwa najiuliza kwenye kichwa changu. Kwa nini amefanya kitu kama hicho? Yaani kamkabidhi tu karatasi, alafu yeye kaendelea na shughuli zake. Subiri. Hii leo wangekuwepo wale masela wangu wale baruti pamoja na baga. Hii kesi ingekuwa kubwa. Tungemvamia yani yule tungemvamia angetafuta pa kutokea. Hizi ni dharau. Nimemkabidhi binti yangu, alafu binti yangu anamrudisha kama fenesi. Kweli? How this? Yani ni dharau kubwa sana. Sasa wewe kichwa cha nyoka, unisikilize mara mbili. Tulikuwa tukigombana mara kwa mara kwa ajili ya tabia zako, utakuja kunitukanisha mwanangu. Leo hii unaona huku ni kutukanwa. Na kudharauliwa. Nimekupokea kwa mikono yangu minne. Miwili, minne pamoja na miguu. Miwili. Utakaa hapa nyumbani. Lakini ole wako. Nisikie umetoka, umeenda kwa huyo mtalaka wako kwenda kupasha kiporo moto, ndio utanitambua. Hata mimi kwa kweli sitokuwa upande wako. Nikwambie kabisa. Ukileta mambo yako ya kipuuzi utapambana na baba yako. Nadhani unamjua vizuri sana. Na wewe unisikii? Wewe ndo unajifanya kontao wa huyu. Unamtietia maneno, unamtietia ushauri wako wa kipumbavu, ya kwako inakushinda. Sasa nikusikie, umemtoa hapa nyumbani, umempeleka huko kwa huyo bwana yake. Nitakupiga wewe na hiyo mimba yako. Swala limekugeukia. Ndani, pelekeni uchafu wenu ndani. Ndani. Nisiwaone wote wawili ndani.
mme wangu, punguza jazba, yule mtoto atakuja hapa. Mtadili naye. Sasa hiyo siku atakayoleta miguu yake hapa ndani kwenye hii nyumba ndio atakapotujua sisi nani. Ngoja nikuandalie sasa ili ule, sawa? Uniandalie sasa ndo mboga gani? Nikuandalie chakula. Ah. Ushaanza kunifundisha maneno yako. Naandaa sasa una kitu cha kusema sasa. Alafu hizo rasta mbona zinapungua pungua hizo? Zilikuwa nyingi hizo sangita hizo. Mm. Yaani wewe na wewe. Nimeamka mikono na nyuma. Kitu zima linataka libebwebwebwe tu. Tato todogo, watoto wanaachika huko. Sipana mwanasikia. Mazingizo mambo yaeleweki unipaka. Ndio mwanangu. Maana umenistua ujue, unaponiambia kwamba unataka kuzungumza na mimi na imepita muda kidogo na unajua kabisa kwamba nyumbani hali sio shwari hapa. Una kitu gani kikubwa unataka kuongea na mimi? Naelewa baba, lakini kitu ambacho nilitaka kukushirikisha na kukuambia ni masuala ambayo naamini unaweza ukayapokea vizuri ama ukapokea vibaya. Hapana. Wewe ni mtoto wangu wa kiume. Msikia, mimi ni baba yako na natakiwa nikushauri kwa kila jambo. Jambo liwe baya liwe zuri, mimi natakiwa nikushauri kwa sababu wewe ndio mtoto wangu pekee wa kiume. Sawa baba, basi ningependa nianze na swali. Sawa. Hivi una taarifa kwamba binti wa Mkojani yule mwafo ameachika kwenye ndoa yake? Nasema? Ameachika kwenye ndoa yake. Hilo jambo una jipya kwangu? Kisina. Wao umejuaje? Nimelifahamu tu kwa sababu walishindwana na yule mume wake kamugisha na akaamua kurudi kwao. Oh. Na mimi niliyajua tu. Haya. Wewe unatakaje sasa? Lakini pia baba, hapo hapo kuna kitu ambacho ningependa niongezee au nikushirikishe. Mimi naona kwa kuwa mafua yameachika, ni bora mimi nikaenda nikamposa baba. Aro